Assalamu alaikum. Karibuni tena katika channel yetu mapishi rahisi. Leo tutajifunza jinsi ya kupika keki bila oven. Najua wengi wenu mnafikiria kuwa keki lazima uwe na oven, uwe na baking tin ndio uweze kutengeneza. Lakini unaweza ukatengeneza bila oven, bila baking tin na kwa njia rahisi sana kama vile nitakavyokuonyesha leo. Na itatoka vizuri kama vile umenunua bakery fulani. Ili kutengeneza recipe yetu ya leo, kwenye bakuli weka vikombe viwili siagi, koroga kama hivi mpaka iwe soft. Na pia kwa hii recipe hautohitaji mashine. Ukitaka unaweza ukatumia, lakini sio lazima. Utatumia tu mwiko ama spatula kama hivi. Utachanganya, kisha utaweka vikombe viwili sukari. Changanya sukari yako na siagi mpaka iwe laini na sukari yote iyeyuke ama ikaribie kuyeyuka. Pia utaona kuwa rangi ya siagi yako itabadilika, itakuwa kama hivi, na unatakikana uchanganye mpaka kama dakika 12 mpaka siagi yako ibadilike iwe kama kala unavyoona kwenye video. Na pia itafura kidogo, itakuwa kama mara 2 yake. Kisha utaanza kuongeza mayai yako. Natumia mayai 8. Utaweka moja, utachanganya, utaweka pili, hivyo hivyo utachanganya. Kwa hivyo mayai tunaweka moja baada ya moja. Kama mnavyoona, kila nikiweka yai moja ninachanganya mpaka yai lote lichanganyike vizuri na mchanganyiko wangu, kisha ndio ninaongeza yai ya pili. Na saa zingine naweza ikaingia mayai mawili kwa mara moja, haina shida, utaendelea tu kuchanganya. Na sasa kama mnavyoona nimeweka yai la mwisho na ninachanganya. Changanya mpaka kila kitu changanyike vizuri iwe kama hivi. Kama hautaki kutumia spatula unaweza ukatumia pia mchapo kama uko nao. Alafu sasa ninaweka vanilla vijiko viwili vidogo na ninachanganya vizuri. Baada ya kuweka vanilla utaweka unga wa ngano vikombe 4, lakini mwanzo ninaweka tu nusu ya unga wangu. Kwa hivyo mwanzo nitaweka vikombe viwili, na pia hakikisha unachunga unga wako. Baada ya kuweka unga wako, changanya vizuri, hakikisha kuwa hakuna madonge ya unga kwenye mchanganyiko wako. Kisha weka maziwa kikombe kimoja kasrobo na uchanganya. Alafu sasa ninaweka unga uliobakia vikombe viwili. Kama nilivyowaambia unga ni vikombe 4, mwanzo nimeweka vikombe viwili na sasa ninaweka vikombe viwili vilivyobakia. Kisha ninaweka na vijiko viwili vikubwa baking powder. Pia kwa hii recipe waweza ukatumia self rising flour. Utatumia vikombe 4 self rising flour na vijiko viwili vidogo baking powder. Sio lazima kuongeza baking powder ukitumia self rising flour, lakini mimi ninapenda kuongeza. Utachanganya vizuri mpaka kila kitu ichanganyike. Na sasa mchanganyiko wako wa keki uko tayari. Chukua bakuli nyingine ndogo. Weka kikombe kimoja na robo ya mchanganyiko wako wa keki.
Baada ya hapo, chunga vijiko viwili vikubwa cocoa powder na uchanganye vizuri. Baada ya kuchanganya vizuri kama mnavyoona iko tayari, utaweka kando. Utachukua sufuria, utapaka siagi ama mafuta. Kisha utaweka baking paper chini. Kama hauna baking paper sio lazima, waweza tu ukaweka unga. Baada ya kuweka baking paper, ninachukua unga ninaweka ili keki yangu isigande kwenye sides. Kama hauna baking paper pia kwa chini pia utaweka unga kama hivi tu. Baada ya hapo utaenda kumwaga unga wa zaidi. Kisha utachukua mchanganyiko wako wa unga mweupe utaweka kama 3/4 yake, yani robo tatu yake. Kisha utachukua mchanganyiko wako wa cocoa utaweka katikati hivi. Baada ya kuweka mchanganyiko wako wa cocoa, utachukua mchanganyiko wako mweupe uliobakia na utaweka kwa juu. Na keki yako itakuwa tayari kuoka. Hapa niko na jiko yangu ambayo nishaiwasha. Nitatoa makaa yote kama mnavyoona, naweka juu ya kifuniko. Ninabakisha makaa kidogo sana kwenye jiko kama mnavyoona. Makaa yaliyobakia yote nimeweka kwenye kifuniko. Na sasa nimeweka sufuria yangu ambayo iko na mchanganyiko wa keki, nimeufunika, kisha naweka kifuniko ambayo iko na makaa juu. Kisha hakikisha kuwa makaa yako inakaa vizuri juu ya kifuniko. Alafu kama mnavyoona mlango wa jiko uko wazi na kwa chini nimeweka makaa kidogo. Utapika keki yako kama dakika 50 mpaka 60 na keki yako itakuwa tayari. Baada ya dakika kama 45 fungua na uweke kijiti ili uangalie kama itatoka safi, itakuwa keki yako iko tayari. Ikitoka imeganda mchanganyiko wa keki, itakuwa keki yako bado haiko tayari. Mimi yangu imechukua kama dakika 50 ndio ikawa tayari. Nimetoa kwenye moto na sasa ninatoa kwenye sufuria kama mnavyoona. Nimepitisha kisu kwenye sides. Kisha ninaweka kwenye sahani, alafu nitaiweka kwenye cooling rack ili ipoe vizuri. Na pia ninatoa baking paper. Baada ya keki yako kupoa utaigeuza kama hivi. Na sasa nakata ili muone inavuka kwa ndani. Kama mlivyoona unaweza kutengeneza keki hata kama hauna oven wala baking tins. Sufuria yako na jiko yako inaweza kukutengenezea keki nzuri kama zile ambazo unanunua. Kwa hivyo kutengeneza keki ni rahisi sana kama mlivyoona, na kila mtu anaweza akajitengenezea keki yake nyumbani. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa basi usisahau ku like hii video, ku comment na kushare na wenzako ili nao waweze kufaidika. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.